Hey. What's up, man? Kijangao. Sijua tutasema aje. Lakini naomba tu kwanza umuone hata ni mwanamke. Mwanamke. Sijue venye itakuwa bana. But this time round. Unaweza ingia hapa mkubwa. Unaweza ingia hapa. Ingia hapa hii nyangao. Unaona venye inajifanya hapa. Nyangao ya mwanamke. Bari yako. Bari yako madam. Kuongea. Kazi tu ni bangi tu. Uji kuongea. Piga silaha. Sinimesema mzuri. Piga silaha bana. Sina kuongelesha utaki kuongea. Nimesema mzuri. Sasa kwanza peana hiyo mike wewe. Sasa kweni vitu zenu. Hii ni rape case, na ni polisi. Stupid. Sema unaripiwa na nani? Umeripiwa na nani hapa? Polisi anishika-shika. Umeshikwa wapi? Sijui. Ukukuga na manga. Sijui. Awa ndo unapaswa ushike. Sijui. Ebu nieleze venye kesi yuko. Mkubwa. Mkubwa iko hivi. Huu madamu. Wameiba mtoto. Alichukua mtoto wa wenyewe. Nyamaza. Dio aolewe kwa hiyo boma. Wakati alichukua mtoto wa wenyewe. Sasa nataka atupeleke kwa pasta. Kuna pasta fulani nilipata. Hiyo maneno ni ukweli. Wanafanyanga biashara na yeye. Piga kofi mkubwa. Nizime hii. Acha kushout bana. Acha kushout. Unapiga kofi. Nazima right upige kofi. Acha kushout. Unasumbua nani wewe? You have to talk the truth. Fire to that, unapiga kofi. Unalilia nani? Tuko hapa mkubwa usiogope. Hiski gari hapo. Umeleta umekuja na maji. Si uwapeleke sina huko. Twende ba. Sasa huko ni wapi sura? Director usiogope kumulika right. Huko ni wapi? Mulieka mtoto wapi? Mtoto yuko wapi? Pande hapa. Champe umemuona? Champe. Umemuona? Hii hatari bana. Champe. Umemuona? Na hata mnanga macho. Mnanga macho. Mnajifanyanga nyinyi venye mnajua. Kwa wapi mtoto? Kwa wapi na huku? Kwa wapi? Kwa na huku. Kwa na huku. Ndio wewe. Wango. Acha ujinga. Aya, this is a child. Right. Joina. Joina. Bro, price iko aje? Kuna zile values ziko juu kidogo lakini kwa sababu ya face. These other ones ziko sawa. Mimi. Cherry oh baby. Don't you know why me love with you? Umetoka wapi kwa baba? Unyini akina nani? Naitwa David. Nyinyi akina nani umetoka wapi? Yeah mama. Naitwa David. Nyinyi akina nani? Naitwa David. Umetoka wapi? Yeah mama. Nyinyi akina nani? Nyinyi akina nani? Nataka nikueleze. Unieleze nini? Unieleze nini? Umetoka wapi? Nimeshinda nikitafuta huyu mtoto sijampata. Amekuja na yeye umetoka na yeye wapi? Umetoka wapi? Iza. Take it. Umetoka wapi? Nauliza umetoka wapi? Tulia mama. Nauliza nini mbaya? Nini mbaya na wewe? Tulia mama. Amemtoa wapi? Mnajua niko na OB. Nitawapeleka police station. Umetoka wapi? Nauliza umetoka wapi? Usinishike, umetoka wapi? Umetoka wapi kwa baba? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Nauliza umemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Nauliza umetoa wapi na wote ujinga. Mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Mbona kunishikashika wewe? Mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Nauliza mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Kababa ni akina nani? Mbona kunishikashika? Mmemtoa wapi? Nauliza mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi? Utanishika wewe? Utanishika? Umesikia utanishika? Mmemtoa wapi? Umemtoa wapi? Nauliza umemtoa wapi? Niko na OB na wapeleka police station. Umemtoa wapi? Na ask take it easy nini? Umemtoa wapi? Nauliza umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Hebu acha ni kuninulia mkono mtu. Umemtoa wapi? Nauliza umemtoa wapi? Kama baba ni kina nani? Ati? Mkuu saidia nini? Mlikuwa wapi na mtoto wangu? Wezi! Wezi!
huyo. Utanishika shiko, umemtoa wapi wewe? Wacha kunishika shiko, umemtoa wapi? Nauliza umemtoa wapi mtoto wangu? Umemtoa wapi? Wiki nzima sijamuona umemtoa wapi? Nauliza nasikiza nini mimi si mama yako ni nini mam? Nasikiza nini huyu ndo anafanya kuita mam? Nini? Kukusaidia nini hapo nyama? Nitakuchapa hani akina nani? Nimekuambia upande juu wewe ni nani? Hamtoki huku. Hey, hey. Nimesema hamtoki. Hey, shida ni nini? Hamtoki. Mlikuwa mnapeleka wapi mtoto wangu? Mlikuwa mnapeleka wapi mtoto wangu? Usipige simu. Hello. Simu ni. Wako hapa.
wachana simu. Simu mtoto wangu mko amepeleka wapi? Eh? I'm the boss of this house. Eh? Mkono cha mtoto wangu kwa nini unafanya nini? Usitake tu wako. Eh? Usitake tu wako. Tu wako nini? Nini? Hebu niachilie. Nimekuambia niachilie. Unajua mimi hivyo. Eh? Uwaga na kupiga hivyo. Ambacho utaki uwezi take. Eh, mkono wangu na mchapa lazima nipuzie adabu. Eh, na wewe unamuuliza ukiwa nani baba yake? Unamuuliza. Watch a food job. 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 Watch
kunishikashika. Wacha kunishikashika. Niueleze. Nimekuambia wacha kunishikashika. Ya, mueleze mami. Wewe si baba stella usho unapo kunishika. Mueleze. Zima zima. Bono kuna mwanamke tunyamaza. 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 Tujue ya. Nimeuliza. Buda, mtu wende. Nenda wapi? Mtoto wangu mkuu mapeleka wapi? Nauliza mtoto wangu nini mami? Mtoto mkuu mapeleka wapi? Ni nini? Hatana na boss. Mtoto wangu mapeleka wapi? Nauliza mtoto wangu mkuu mapeleka wapi? Sawa. Mtoto wangu mkuu mapeleka wapi? Madam. Mtoto wangu ulikuwa umepeleka wapi? Mimi ni mwekelea makofi. Mtoto unaelekea kofi aniguze. Yaani tusaidie na mtu. Niende P3. Niguze. Niko na Obina niende P3. Unataka mimi ni nani? Wacha mambo mingi ama nikuelekee. Unataka mimi ni nani? Za boss, za boss. Unataka mimi ni nani ucheza na yeye? Madam acha fujo. Nakuuliza unajua ni nani? Unatujua sisi. Unatujua. Na watu wana nini wezi? Ndio alafu tu yeye. Wezi. Wezi wa nini? Wezi wa watoto. Wezi wa watu watu leo. Ongea na wao. Watu wa gani? Watu wa gani? Sasa unaona watu wameanza kukuja. Na wao watu. Hawa ni wezi. Mama Joho. Ongea na. Huyu alikuwa ameenda na Joho. Ongea na nani? Ongea na watu. Maana hakuna ubaya mimi. Ongea na watu boss. Ongea na watu boss. Unawaambia nini? Tulia mami. Hawa ni wezi. Madam, acha fujo tafadhali. Tulia. Tulia. Buda, hebu tuende. Nakwambia wewe tuende wapi? Tuende wapi? Na mlikuwa na mtoto wangu. Kama mimi kwenda kiti pale chini, mnaenda wapi na mlikuwa na mtoto wangu? Nauliza mnaenda wapi na mlikuwa mtoto wangu? Tusaidie alafu tulende. Tunamsaidia nini? Tumesaidia mtoto. Kila wiki moja. Na leo hizo mapitu zenyu shina ukishikashika. Tulia mami. Natulia nini? Sisi mama yako. Umesikia? Na unanielezea nini? Hebu niachilie, nimekwambia niachilie mimi naweza kuua. Huyu boss wako mimi nashinda kutetea. Nini wachana na boss? Boss nini? Niulize mimi. Nakuuliza nini? Niulize mimi. Mtoto wangu alikuwa wapi? Unanielezea nini? Una nini? Na hizo mapitu. Na boss. Na hii kamera umeleta ya nini? Unatulia. Kamera tulie. Kamera wako na kuna nini? Nini mami? Nini? Eda si nini kwa wapi? Eda si ni adhi YouTube utajua utajua. Ati nini? Utajua ni nini? Unaniambia nini? Wewe ulikuwa mimi dunia. Unaniambia nini? Natulia nini? Tulia mami. Tulia. Mtoto wako alikuwa wapi? Tulia. Tulia. Mtoto wangu alikuwa pia wiki moja. Sasa bwana. Tulia. Amnatulia nini? Tulia. Natulia nini? Tulia mami. Mtoto wangu nauliza nini? Mtoto wangu alikuwa wapi? Okay, si tulie basi. Mtoto wangu alikuwa wapi? Mimi naweza kuua. Mtoto wangu alikuwa wapi? Wewe. Mtoto wangu alikuwa wapi? Na wewe unatetea hapa kama. Wacha bro. Mtoto wangu alikuwa wapi? Sasa unaniambia anatuliza nini? Mtoto wangu alikuwa wapi? Mnaenda wapi? Geta wewe. Mnaenda wapi? Hebu kuja mwana. Hakuna place mnaenda. Hapana. Hakuna place mnaenda. Boss umetoka. Nimekuambia hakuna. Nimekuambia hakuna place mnaenda. Hakuna boss. We bro, atachomo. Hakuna wewe. Huku umejaa watu. Hakuna ubaya. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Nakwambia wewe naweza kuua. Naweza kuua. Umesikia? Mtoto wangu yuko mzima yuko wapi? Nani? Wewe mtoto wangu tuelewe. Unamdanganya nini? Uko unataka kufanya sacrifice? Na wewe mzima kitunishina hapo kishikashi. Wachana na boss. Boss mgani? Wachana na boss. Bwana unaleta fujo hii. Naleta fujo gani? Mtoto wangu alikuwa wapi? Okay, tulifanya. Tulifanya. Mtoto wangu alikuwa wapi? Wezi. Mama tulia. Mtoto wangu alikuwa wapi? Tulia. Mtoto wangu alikuwa wapi? Boss toka uende. Boss toka uende. Nakufuata nyuma. Nakufuata nyuma boss. Hapana. Amenyuma. Hakuna place unaenda. Amenyuma boss. Hakuna place unaenda. Boss enda. Hakuna place unaenda. Mtoto wangu Bwana usikose ngoja. Anieleze nini? Anieleze nini? Bali tumetoa mtoto. Hai. Anieleze nini? Anieleze nini? Madam unaweza settle kwa. Unaweza tutulia. Kwanza wewe ni nani? That's my boss. Unatulia nini? You are boss wa kuiba watoto. Amesave mtoto wako. Ana unasave mtoto wangu. Hiyo mikoto ungeweza kumsave. Nini? Wewe ni kimoto ungeza kumsebu. Ni kweli tumekosea. Tumekosea nini? Haya project. Na hizo makamera ni za nini? Ni simu wewe. Isa simu, isa simu. Tulia. Isa simu. Isa simu. Si umezima man. Na tulia nini? Wacha kushika hapo. Hivi. Hai.
Huyu basi ndio niwaambie mnipie mtoto huyu. Hapana, sijasema. Mnaniletea mtoto. Na mnaniletea. After kuiba. Hakuna shida. Shida gani? Nimekwambia na wewe utanyamaza. Si unasikiza nikwambia. Nakwambia nini? Sikiza nikwambia. Nakwambia nini? Natulia nini? Nimekwambia uniachilie. Natulia nini? Eh? Natulia nini? Hebu toka juu yangu. Fanya nini? Natulia nini? Fanya nini? Eh? Fanya nini? Nani? John. Unamwambia nini after kuiba na unaja kumuita? Fanya mtoto wako. Okay, madam, basi sio. Baba kutaone kina nani? Mtoto alipotea aje? Tuambie basi. Kutaone kina nani? Mtoto alipotea aje? Hata kueleze. Ninyi mlikuwa mmewaiba. Mueleze. Kama baba ndo alikuwa amekuiba. Hapana, niwezi. Na mnamwambia si nyinyi. Ngoja mtoto wako basi. Ah, unaongea nini kama baba? Nisaidie. Nimekuambia achilie. Walikusaidia, nimekuambia uniachilie. Walisaidia kukuiba. Mlisaidia kumuiba. Ametemea, amefanya nini? Amewekewa dawa. Na nyinyi wakora, wezi upo nyinyi. Nakwambia uniachilie, nitakuua. Nakwambia nitakuua. Nikuulize swali moja. Mimi nakuua. The line of duty. Nimekuambia nitakuua. Tumekusaidia hata mimi mwenyewe najua. Nini mami? Wezi. Take time. Nitakuua. Take time. Nitakuua. Nakwambia nini? Nitakuua. Nimekuambia nitakuua. Niko pale kwa mtoto. Nakwambia nitakuua. Nakuelewa uchungu yenyewe kwa mama. Mimi nitakuua. Mko mpeleka kwa mimi kwa baba. Mbona usingoje bosi akueleze please? Mko mpeleka kwa baba. Sasa mko mpeleka kwa time please. Na check time ya nini? Kueleze. Mko mpeleka kwa pika baba. Haki please nini? Nauliza mko mpeleka kwa pika baba. Tutafanya nini? Na check time ya nini? Muende wapi? Tunaenda. Muende wapi ni kwa nini tukaambia tuue? Hebu muende wale watu tena mama. Kaeni hapo. Boss, hawa watu wanachoma. Wanachoma. Nachoma nini? Na waite wote. Niachilie. Acha nikuone. Nimekuambia uniachilie. Tuwezi mbembeleza tena. Ah, mnanibembeleza nini? Nimekuambia uniachilie. Mnalaranga wapi? Teki hakuna shida. Hakuna shida. Tumekwenda kusaidia. Mnasaidia nini? Na boss. Chukua. Mnasaidia nani? Eh? Mnasaidia nini? Wachana na boss mami. Champe. Champe. Huyu mtu arushwe na huko. Amnirushi. Mnanipeleka wapi? Kwangu amnipe. Hakuna kitu mnanipeleka. Wezi hawa. Watu wanasikia. Mnakujeni. Mnanipeleka wapi? Watu wanasikia. Hakuna place mnanipeleka. Na hakuna place mnanipeleka. Mnanipeleka wapi? Hakuna place. Nimesema kuna Gaenda. Hakuna kitu mnaenda. Twende boss. Mnaenda wapi? Eh? Mnaenda wapi? Afuta kukidnap mtoto wangu. Tumekusaidia. Unaona tutakusaidia. Sawa. Mungu mwenyewe atakulipa. Analipa na nini wezi? Ana amalipa na nini? Wewe amuka hapa hapa wewe. Shut down. Ah! Mnanipeleka. Mnanipeleka wapi? Eh? Duda. Acha ujinga bwana. Utaharibu. Wewe ndio mbaya. Eh? Unanipeleka wapi? Eh? Mtoto wangu na boss mami. Mtoto wangu alikuwa wapi? Mtoto wangu alikuwa wapi? Nitakuonyesha picha. Nitakuonyesha picha. Picha gani? Nitakuonyesha picha mbaya. Mtoto wangu alikuwa wapi? Soka hiyo. Wa awa. Wezi. Wezi hakuna place naenda. Sikiza. Sikiza mami. Hakuna boss. Hakuna. Twende, achana na yeye. Hakuna. Twende. Hakuna place. Twende. Hakuna place naenda. Ndio. Hakuna kitu naenda. Hakuna. Twende. Funga. Funga hapo. Director. Wewe usiwone kwa director. Director tonga bere. Hakuna. Hakuna kitu naenda. Kitu naenda director. Enda. Enda nje. Hii ni mara bogani sasa. Eh? Hakuna kitu naenda. Mimi naenda boss. Mimi naenda wapi? Nitakuja baadaye. Boss enda nitakuja. Nitakuja. Hakuna. Kama unaenda wapi ingia kwa nyumba? Mbebe kwa sababu zote. Ingia kwa nyumba. Mbebe. Kama mimi nakwambia ingia. Shati iko hapo ndani. Mnaenda wapi? Shati iko hapo ndani. Tuya sawa. Enda boss na kitu kupata kwa gari. Siwezi kuacha. Na wewe boss. Enda kwa gari. Eh? Enda kwa gari. Mbona unatoibisha? Enda kwa gari. Mbona unatoibisha? Huyu ndio atalipia yote. Enda kwa gari. Nimesema huyu ndio atalipia. Enda kwa gari boss. Boss. Yaani mimi nakanyanga mimi. Huyu ndio atalipia yote. Enda kwa gari boss. Huyu ndio atalipia yote. Enda. Huyu ndio atalipia yote. Enda boss. Nimesema huyu ndio atalipia yote. Sikiza madam. Nitakuja. Nimesema huyu ndio analipia yote. Kwani huyu mtu anatujua kwa sababu na behave. Uwezi hebu nyamaza. Uwezi. Ulikuwa umesema kamera ile ni nini? You have permission to go boss. Enda. Nimesema I sacrifice myself for you boss. Nimesema huyu na uwa. Boss.
huyu na huwa. Okay, boss. Don't worry. Unasema huyu na huwa. Enda. Enda, boss. Huyu na huwa. Enda, boss. Unasema huyu na huwa. Huyu na huwa. Huyu. Huyu. Huyu na huwa. Enda, boss. Huyu. Huyu na huwa. Eh? Huyu. Shambu kwa mpeleka wapi? Madam, kwani huyo madam anakuanga aje? Anakuanga hivyo. Na mbona anatufukuza? Si anataka mtoto wako. Sasa anasema anataka mtoto yake. Sasa hii ni mambo gani sasa guys, eh? Hii ni mambo gani? Anakuanga hivyo? Eh, ni kawaida yake. Na huyo mtoto ni wake kuzaa? Eh. Ama hamjui? Ni wake. Mimi nimestuka. Ushaienda pahali unarudishwa. Huyo John si yako grade 5? Eh. Anaitwa John Mungi. Na wako na baba? Eh. Ule wa kukuja anaenda. Eh. Wewe mbona unatufukuza? Champe! Boss. Let's go man. Boss. Poka. Poka gari kwa ku boss. Enda. Enda, boss. Boss. Uwe. Sijaya kitu kama hii. Isi utampea? Twende, twende. We, babu, babu. Twende, boss. Yes? Twende, boss. Sahara. Twende. Nisikae hapa kwa scene, man. Enda, director. Kukwambi, wende. We? Boss, alakisha. Alakisha utoki. Wait, guys. Director, who's that? Man, this is the alibi, man. Guy. Have you seen him? Boss, harakisha. Harakisha na kukwambia harakisha. Some things like this, boss. Toka wini kukwambia. Enda. Wee.
Say you told my boss. Nikuulize. Ni familia ngapi zitaenda strike kozi yako? But I die. I know how to escape my brother. Where? But I die on the line of duty. Sijai yana kichwa. Ndio nimeuma huko. Eh? Yeah? Huko. Umeuma. Nimeuma sana na hiyo madai. Peleka tu hospitali. Because of the tetanus. Please. Peleka hospitali. Please. Please. Hata ni Mungu alikuwa ametuambia. Kai, hii tuliacha hapo. Director. Tabidi ukate. Twende unipeleke. Tabidi ukate director. Twende unipeleke hospitali. Sawa sawa, twende mama. Nimeumwa sana na huyo madam. Try to fight because of your boss. You gave me work. Director. When you told me a boss. Director. Itabidi ukate man ndio niweza kuona mbele. Najua ikimulika.